na tutalala Kisii. Na ametoka Nairobi jana, tulienda Kitutu Masaba, baenda Burabu, leo tuko North Mugirango. Just that. Tiamba teminga nko nyo ya mwoliba kaba minu, abandu wa anda wawe mitugi, abandu wa anda wawe mihuru, no njino kwa mwanyo resi misio raisi. Njia kwa teminga, so mimi ni mjumbe na wanyo nyo niwambie ukweli. Hata kumpata kwa simu. Unaenda saa zingine kwa ofisi, unawekwa hapo. Asa kitu kwa unaona mwana ndemiga akakisa isa tu. Masa abadati. Hata kuona ni sida. Kwa hivyo Eugene, we salute you. We thank you. We thank you. Naenda watu wa hivyo wacha ni waulizi. Kuna siku mumeona kabla ni sekretari hapa ndani? Mwana kwa rahindi? Sini yu mumeona? Oyo mwosani yo, nerura kwege hindi. Na vile, mwishimi wa Arati amesema hapa. Arati sasa, ama ngana baba weka kani. Baba nuhu, wataenda jumbani. Vijana antulia? Vijana antulia? Sasa Arati anatuambia, ni baba tu, kama aku ni baba tu. Abana boss, weka break. Weka break. Na utura? Dani, tu ndo isa hii? Ndo isa hii?